Wapendwa taifa la Mungu, tumekusanyika hapa kanisani jioni hii kwa masifua ya kwanza, tukiwa katika maadhimisho ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya askofu mkuu katika kanda yetu hii ya Tabora, Metropolitan ya Tabora. Kesho tutashuhudia askofu wetu mkuu akivikwa pallium ya kichungaji katika ibada itakayofanyika katika viwanja hivi vya kanisa kuu. Ningependa tutafakari kidogo hilo tukio la kuvutwa, la kuvikwa pallium, tuseme ni moja, ni pallium, lina maana gani kwetu sisi waamini katika kanda hii ya Magharibi, Metropolitan ya Tabora. Nina uhakika hata tunaposema pallium hata jeu ungeza kusema askofu, hakuna neno jepesi zaidi la kutuambia ili tuelewe. Hata neno lenyewe pengine atulizoi sana kulitumia, lakini mtalielewa tu. Hiyo pallium ni kivazi ambacho askofu mkuu anakivaa shingoni kwake. Tuna kinaninginia hapo kidogo, kimezunguka. Ni maskofu wakuu peke yao wanovaa. Na pallium hiyo askofu mkuu anapewa na Baba Mtakatifu mwenyewe. Hata kama mko mabingwa wa kushoda, amruhusiwi kumshonea, na akishonewa atuiti pallium, pakupewa na Baba Mtakatifu. Na hiyo pallium inatengenezwa kwa manyoya ya kondoo, sio mbuzi wala sio katani au kotoni, manyoya ya kondoo. Na sio tu unazoazoa kondoo wote, yani ni kama yule kondoo wa Exodus kule kutoka, yani Mungu anamwambia Musa umchukue kondoo mwanaume mwaka mmoja asiye na doa, huyo ndio atolewe sadaka siku hiyo ya kutoka. Kwa hiyo hata huyo kondoo ambaye tunachukua manyoya yake kutengenezea pallium, usitulete tu kondoo wako hapo, sijui umemsoga soga wapi. Na mimi leta kondoo ambaye tunaona kabisa alitunzwa vizuri, anastahili kuwakilisha mambo matakatifu. Na akishakusanywa yale manyoya yake yanabarikiwa. Hapo ndio fundi unaingia mtamboni. Nyinyi huwa mnabariki vitambaa vyenu mnaposhona makanzu na platelongo wapendwa, au ukishawahi kitambaa mpaka siku ile makanzu ndio tunabariki? Na ukishatenda kama nyinyi wengine ambao tayari mlishavaa makanzu siku nyingi tu, ukishapewa tu mwilini tu, hicho ni kisakramenti. Ukikipata unaenda kwa padri au kwa askofu, nina kanzu yangu, naomba unibarikie. Kama ukubariki kitambaa, basi bariki kishashonwa. Lakini kwa pallium inaanza kubarikiwa manyoya. Yanatengenezwa pallium hizo. Ikishatengenezwa hiyo pallium, Baba Mtakatifu mwenyewe ndio anazibariki sasa hizo pallium na kuwakabidhi maaskofu wakuu aliyowateua. Kwa msioni kwamba ni jambo jepesi hivyo, si jepesi hicho kitu hicho. Ni kitu kizito. Na kina maelezo, kina ishara nyingi katika maisha ya kanisa. Baba Mtakatifu anapompa askofu mkuu pallium, kwanza ni ishara na kielelezo cha umoja kati ya huyo askofu mkuu, maaskofu wa Metropolitan, pamoja na Baba Mtakatifu, pamoja na kiti cha Mtakatifu Petro. Na ndio maana askofu wetu mkuu Kardinali Protas Rugambwa ilibidi afunge safari kwenda Roma kwenda kupokea kutoka kwa Baba Mtakatifu. Juzi alikuwa kula kipokea. Si kwamba Baba Mtakatifu angeshindwa kukituma kwa njia ya posta na ma-DHL akipate huku. Lakini ile ishara
kwamba mimi na wewe tuko timu moja. Mimi nasimama huku, wewe nenda kasimama kanda ya magharibi. Chunga kondoo. Ni ishara ya umoja kati ya askofu mkuu na kiti cha kitume, kiti cha Mtakatifu Petro. Kwa hiyo anapovaa lile, tunajua hakika askofu huyu yupo katika ushirika kamili na kanisa takatifu Katoliki la mitume. Kwa hiyo ndio maana akishapewa kule anatakiwa aje avikwe huku na mjumbe wa Baba Mtakatifu. Mnamwona balozi wa Baba Mtakatifu askofu mkuu Angelo Catino yuko hapa. Atafanya zoezi hilo kwa niaba ya papa mwenyewe. Papa amekukabidhi kule, lakini atakao uvikwe mbele ya waumini wako na maaskofu wa kanda. Unatuona maaskofu wote wa kanda magharibi tumekuja hapa. Kuonyesha kwamba kanda yetu ina mkuu. Na sisi tunataka tushuhudie kwamba ala, unaona askofu Mlola, askofu Ndizeye, mimi na yeye mwenyewe bosi ndio tunategeza kanda ya magharibi hapa. Wote tupo. Na askofu mkuu Dalu naye anakuja kuangalia kwamba taratibu za kumpokea askofu mkuu mwenzetu zinazingatiwa, naye yupo na tuangalia. Tutazizingatia baba Damian Dalu Dennis. Kwa hiyo ni umoja kati ya askofu mkuu na Baba Mtakatifu inaonyeshwa kwa ishara hiyo. Lakini kuna maana nyingine kubwa zaidi. Nimesema hiyo palium inatengenezwa kwa ngozi, kwa manyoya ya nani? Ya kondoo. Na askofu mkuu anavikwa huku mabegani kwake. Ni ishara hiyo ndo nzito zaidi ya Kristo, ambaye Kristo ni mwana kondoo, lakini vivile Kristo ni mchungaji mwema. Nadhani wengi tumeshaziona zile picha za Kristo mchungaji mwema, si ndio? Picha za Kristo mchungaji mwema kama umeziangalia, utaona Kristo amesimama, amezungukwa na vikondoo vimemzunguka, alafu kuna mmoja yuko mabegani kule, si ndio? Na wengine tunapenda tukuonyesha tu Kristo kabeba kondoo hapa, Kristo mchungaji mwema. Kwa hiyo na kesho askofu mkuu tunamtwika mabegani mwana kondoo. Ishara na kielelezo kinachoonekana cha Kristo mchungaji mwema. Na kuwa mchungaji mwema, kielelezo chake ni kile kile ambacho Kristo mwenyewe amekisema. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 10, kuanzia mstari wa 11 na kuendelea, Kristo anajitamka mwenyewe kwamba mimi ni mchungaji mwema. Na anatoa sifa ya huyo mchungaji mwema. Na sasa mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Mimi sio mchungaji wa mshala mshala, nikiona mbwa mwitu unabwaga kondoo natoka mbio. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Kwa hiyo utakapomuona baba askofu mkuu Lugambwa anavikwa ile mabegani, anajitangaza mimi ni mchungaji mwema na nipo tayari kutoa uhai wangu ili nyinyi mpate wokovu. Ili sisi tusiumizwe. Kwanza sisi maaskofu wa kanda tunaotengeneza na nyinyi waumini wetu wote. Kwa hiyo ni jambo zito hilo ambalo kesho anakuja kulifanya hapo mbele ya jumuiya hii ya waamini. Yeye anasimama kama Kristo mchungaji mwema ambaye yuko tayari kutoa maisha na uhai wake kwa ajili ya ustawi wa kondoo, kwa ajili ya wokovu wa kondoo. Kile alichokisema Mungu mwenyewe kuhusu mchungaji mwema, yeye ndiyo anatakiwa akiishi na akionyeshe. Mungu mwenyewe anasema, mimi mwenyewe nitawachunga kondoo zangu, nami nitawalaza. Nitawaganga walioumia, nitawatibu walio wagonjwa, nitawatafuta waliopotea. Hiyo ndiyo ishara ambayo kwa azimisho la kesho baba askofu mkuu wetu anataka kutuambia sisi na kanda ya magharibi. Ninasimama mbele yenu kama mchungaji mwema ambaye niko tayari kutoa uhai kwa ajili yenu. Anapovalishwa lile sema hii kubeba begani kuonyesha kwamba aliyechoka nitambeba,
aliye dhaifu nitamniinua, aliye potea nitamtafuta na nitamrudisha kundini. Hilo ndilo ambalo nataka kutuambia anavyoivaa ile pale ampale siku ya kesho mbele yetu jumuiya ya waamini. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa. Sisi wanakanda tunatakiwa tumuombee baba askofu wetu mkuu kwa utume huo ambao atakuwa anaufanya katika kanisa. Tayari anaendelea anaufanya na ataendelea kufanya, lakini hiyo ishara isiwe tu mnayoona kwa nje, lakini zaidi sana tumsindikize kwa sala ili aifanye kwa msaada wa neema za Mwenyezi Mungu na kwa bidii yake kubwa. Pariamu hii atakuwa naivaa anapoongoza ibada takatifu katika jimbo lolote katika kanda hii yetu ya magharibi. Akienda Kigoma ataivaa, akienda Kahama ataivaa, akienda Mpanda ataivaa, akiwepo hapa Tabora ataivaa, kuonyesha muungano wa kanda ya magharibi na kanisa la Roma. Akienda kule Songea ataiacha tu kwenye sanduku, askofu Damian Dalu ndo atakayevaa kule. Naye alikabidhiwa naye ile vazi ya pali atakuwa anavaa kule. Kwa askofu mkuu anaivaa katika kanda yake. Aivai kwenye kanda za maaskofu wakuu wengine. Kuonyesha kwamba wapo katika ulika wa maaskofu wakuu wanaomwakilisha Baba Mtakatifu katika kanda zao, na kwa njia yao ule umoja wa kanisa unaonekana vizuri zaidi wa kiuchungaji. Watafanya kazi maaskofu wakuu, watafanya kazi ya kusimamia kanda, ya kuongoza kanda na kuhakikisha kanda inastawi katika malengo yale Kristo aliyoanzishia kanisa letu. Kwa hiyo ile vile vile anapoivaa ni ishara ya mamlaka alionayo ndani ya kanda. Kwa hiyo ikitokea huko Mpanda huko askofu amevurugana na sijui na waumini, sijui na mapadri, ni yeye tu anatakiwa kwanza kuja kuniita na kwamba askofu, hebu njoo kutuongozane, kuna nini huko. Anayo mamlaka hayo kama mkuu katika kanda yetu. Na ndio maana hata katika katiba zetu sisi za majimbo tunasema wazi wazi kwamba pale ambapo kutakuwa na kutokuelewana ndani ya jimbo kwa namna inayomhusisha askofu, askofu mkuu wa kanda ndio atakayeshughulikia tatizo hilo. Ana mamlaka ya kuja hata jimboni kwangu kuja kushughulikia kuweka mambo sawa namna ambavyo Mungu anataka yaendeshwe huko katika kanisa lake. Na ndio maana katika adhimisho hili mapadri, watawa na waamini kutoka kwa majimbo yote ya kanda yetu magharibi tupo hapa. Askofu Mlola amekuja na waumini wake, askofu Ndizea amekuja na waumini wake, na mimi nimekuja na waumini kutoka Mpanda. Tumekuja kwa adhimisho hili kuonyesha kwamba baba askofu wetu mkuu Protas Kardinal Rugambwa, tuko pamoja na wewe, tunakuombea katika wajibu huu mkubwa unaoonyeshwa kwa ishara hiyo ya kuvishwa hiyo pariam. Tunakuombea neema na baraka za Mwenyezi Mungu akusimamie ukimwiga Kristo mwenyewe mchungaji mwema aliyetuchunga kwa upendo, unyenyekevu na sadaka kubwa. Tunakuombea na wewe neema hizo za Mwenyezi Mungu akujalie nguvu na neema zote unazozihitaji ili tuweze kumuona Kristo mchungaji mwema katika utumishi wako. Tumsifu Yesu Kristo.